Tuelekee katika kaunti ya Kilifi ambapo mzozo unaotokota baina ya serikali ya kaunti ya Kilifi na ile ya kaunti ya Mombasa kuhusu kile serikali ya Kilifi inachodai kama kudhulumiwa katika usambazaji wa maji kwenye kituo kikuu cha usambazaji maji cha Baricho. Na sasa tunampisha Zomolo Wanje ambaye atakuwa anatuangazia swala hilo la Baricho. Niko katika kituo kikuu cha usambazaji maji hapa katika kaunti ya Kilifi hapa Baricho, na kama ulivyosikia basi baadhi ya viongozi katika eneo hili wanasema kwamba kuna mzozo mkali ambao unatokota baina ya serikali ya kaunti ya Kilifi na ile ya Mombasa kutokana na ukosefu wa maji ambao unakumba eneo zima hili la kaunti ya Kilifi. Maji mengi sana yanapelekwa Mombasa kaunti badala ya Kilifi kaunti. Malindi sahii maji ni machache sana. Kilifi ndio hata wanafanya kupewa katika lile bomba la Mombasa, basi wanafanya kutolewa just a quarter, lakini 3/4 of the water inapelekwa Mombasa. Na hata hayo masaa tunayopewa kufanywa pumping, Mombasa wamepewa masaa 72 wakati Kilifi wamepewa only 42 hours, ambayo ni masikitiko makubwa sana. Wakati sisi hata hii resource ni yetu sisi watu wa Kilifi. Resource tuko nayo. Visima viko kwetu, mto ni wetu wa Baricho. Ya kushangaza, visima vyote ambavyo vimechimbwa hapa, maji yanachukuliwa hapa kwetu na yanapelekwa sehemu zingine. Hatutakubali kamwe, wiki tatu hatuna maji Malindi na hata Kilifi. Kwa hivyo ni lazima wajue, either tufanye separation za mita, kuanzia mita ya moto na mita za maji, kila mtu apate mita yake, apate na maji yake. Kama haviwezekani, basi cost water ni lazima ile bili ikija kama inavyofanya na gawanya mara mbili, yule ambaye halipi ile bill, either ni Mombasa ama ni Malindi ama ni Kilifi ama ni popote ile ambaye halipi bill, basi yeye ni afungiwe mwanzo. Kwa sasa basi viongozi katika kaunti hii wanatishia kusambaratisha huduma ambazo zinasambaza maji katika eneo la Mombasa. Lakini kufikia sasa hii si haki, na iko siku tutayapasua haya maji hapo katikati yasiende kabisa huko Mombasa ikiwa mabadiliko hayatutayaona. Fauka hayo ni kwamba viongozi hawa wanatishia kuweka mswada bungeni katika bunge hili la kaunti ya Kilifi ili kuhakikisha kwamba mzozo huu wa maji unatatuliwa mara moja. Tunasema ya kwamba mswada tutapeleka bunge, tutafuata njia ya sawa. Lakini sipofuata hiyo njia ya sawa ambayo tutaifanya, nawaambieni tutajua pia, tutapiga makatafunua kama watu wa matatu wanavyosema. Hata hivyo basi, usimamizi wa maji katika eneo hili la Malindi unasema kwamba tatizo kubwa ambalo linahangaisha wakazi wa eneo hili kuhusiana na swala zima hili la maji ni kukatizwa kwa nguvu za umeme katika eneo hili. Mtambo unazalisha maji, tunalipa stima around 36 million kwa mwezi. So hiyo pia ni swala nyeti ambayo serikali kuu ilikuwa inashughulikia ili tuweze kupata special tariff ya stima, lakini bado. So hiyo pia inakuwa changamoto, ndio maana unasikia kwamba stima imekatwa because of non-payment, but we are working on that to get alternative power source so that hii mambo ya stima iwe itaondokee. Kutoka hapa kaunti ya Kilifi basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwajuza zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kuchipuka katika mzozo huu ambao unakumba sekta hii ya maji kwa sasa. Kwako studio.